baada ya kuona kuwa watu ambao hawazungumzi wala kusikia, yani viziwi, kukosa kuisoma na kuijua Qur'ani kwa ufasaha. Mtafiti alipasi katika masuala ya kuwafundisha watoto wenye uziwi kwa kutumia lugha ya Kiswahili kupitia alama za vidole kuisoma Qur'ani kutoka mkoani Tanga. Anasema changamoto ya kuisoma Qur'ani kwa watu ambao ni viziwi, ikiwa itakubaliwa na kupitishwa hapa nchini, anaamini viziwi wengi wataweza kuijua dini yao kupitia Qur'ani. Akiwasilisha mada mbele ya mashekh katika ofisi ya mufti mkuu wa Zanzibar, Mwalimu Khalid Goha Mfaume anasema njia mbadala kwa kutumia alama za vidole ndio njia pekee itakayowafanya viziwi wengi kuijua dini yao. Mwaka 2014 ambapo ndipo tulikutana na Mr. Rashid, nilikuwa niko nasoma special education degree ya kwanza. Wakati tukiwa tunasoma hiyo degree, mimi nilikuja kuspecialize upande wa kufundisha watoto wenye uziwi. Wakati tunasoma hicho kitengo, ilikuwa tunafanya kama research mbalimbali kwa ajili ya kufika sehemu na kuona maendeleo ya watoto hao. Kwa hivyo nikaanza kuguswa na kuona kwamba vituo vingi ambavyo ilikuwa tunavitembelea ni vituo ambavyo vilikuwa si katika dini ya Kiislamu, isipokuwa ni vya dini nyingine na vingine vilikuwa ni vya serikali. Nikaweza kwenda ndani zaidi na kuangalia kwa upande wa taasisi zetu kwa upande wa Tanzania bara kule zinalizungumzia vipi swala hili la watoto ambao wenye uziwi na dini yetu ya Kiislamu. Kwa bahati mbaya, kwa kipindi kile chote sikuwahi kupata taasisi yoyote ambayo inajihusisha moja kwa moja katika kutoa miongozo na kuwasimamia watoto na watu wenye uziwi katika jamii, hususan katika masuala ya namna gani wanafanya ibada, lakini pia ni namna gani nao wananufaika na usomaji wa Qur'ani. Mkurugenzi wa idara kutoka ofisi ya mufti mkuu wa Zanzibar, Nasoro Tajo, anasema wamepokea mpango huo wa usomaji na ufundishwaji wa Qur'ani kwa viziwi na atahakikisha ripoti ya uwasilishaji huo inafika katika baraza la maulama kwa hatua ya utekelezaji. Sisi tukushukuru na hizo picha tutaziona. Sisi kama idara kwanza tumeipokea hiyo, kwamba mwenzetu unataka Qur'ani isomwe katika usahihi wake kama vile ambavyo imezungumzwa. Sisi tumefahamiana, tunashukuru. Lakini ofisi ya mufti mkuu sasa ina baraza hapa, linaitwa baraza la maulama. Tumefahamiana, hii presentation hii itatakiwa lazima iwasilishwe kwenye lile baraza la maulama. Chafamwa, hasele baraza na maulama wanapokaa wao sasa baada ya kusha kuondoka, ndio wanakuwa na mshauri sasa na lile ya mufti. Ikisha mufti sasa anakuja kutoa huo muongozo. Ina maana sisi ndio tutaanza kuizungumza hii fikra, vijana wapo wanaweza kuiandikia ripoti nzuri, tukewasilisha katibu, katibu akawasilisha baraza la maulama, wakapitia, ukaja ukaitwa tena sasa kwenye kikao cha baraza la maulama, ukaja sasa ukaipresenti vizuri kwa utulivu kama hivi. Ukisha kuipresenti, wao sasa ndio watakaojadili, wakatoa maelekezo, na sisi na kwa watekelezaji wa maamuzi ya mufti. Rashidi Muhammad Rashidi ni mwanaharakati na msomi, anaelezea jinsi ya kuja Zanzibar kwa mwasilishaji wa mpango. Tunasoma kule chuo kikuu Tanga, yeye alispecialize katika masuala ya hearing impairment, yani kutosikia. Kwa hivyo na mpaka leo ni mwalimu ambaye anafundisha katika masomo haya, lakini ameenda zaidi na akaona kwamba kumbe kuna changamoto hii katika swala zima la watu wanasomeshwa shule, kuna inclusive education, watu wanaenda katika mashule mbalimbali, lakini je, hawa watoto au watu ambao wanaishi katika hii hali vipi wanaweza kufaidika na mambo mbalimbali? Of course ukija ukizungumza zaidi, kuna mambo mengi ya misingi ya kanuni na fiki za dini, mambo mbalimbali, lakini lengo kubwa ambalo tumelikuja kwa leo ni kwamba namna gani na wao wanaisoma Qur'an. Na tumekuja kwa sababu tayari kuna living example, tayari yeye mwenyewe ameshafanya jitihada, na bahati nzuri pia Zanzibar tunao watu ambao wamefanya hizo jitihada, ambao hapa tunao wenzetu kutoka kituo cha Upendo na wamejaribu kufanya jitihada hizo. Sasa tukasema sisi kama sisi hatuwezi kufanya bila kushirikisha ofisi ya mufti, kwa sababu wao ndio wenye mamlaka na nini, na sisi pengine mbavu zetu ni ndogo.
tuone vipi ili jambo tunalichukua kama serikali au kama nchi, tukalitafuta njia kulirasimisha, kutafuta njia kuweza kutafuta wadau wa kuweza kuliwezesha, tukaandaa mitaala kusema sisi sasa tuna kwa hili tutatumia hichi, kwa hili tutawafanya watoto wetu wafanye hivi. Tukaandaa kama inavyofanyika mambo mengine ya ndoa na mambo mengine, mafunzo maalum, tukapata walimu ambao wanaweza kuwasomesha hawa watu. Kwa hivyo tumesema tuje kuwasilisha kwa sababu yeye tayari ameshafanya huko alipo, anaishi Tanga na ana class ambayo inaendelea kwa kuchukua mfumo na falsafa za nchi nyingine ambapo. Nao wadau kutoka katika taasisi mbalimbali ambao wamepata mafunzo ya uwasilishaji huo wanaelezea mpango huo ambao wanasema utawarahisishia viziwi wengi kuweza kuijua na kuitambua dini yao. Kwa kweli huu mpango ni mzuri sana, tena ni mzuri kwa sababu ukiangalia changamoto kubwa ya viziwi, changamoto kubwa ni mawasiliano. Kwa wao wanakosa mawasiliano na kwa sababu kwa hawasikii. Kwa hiyo mambo mengi yanaweza katokea wao wasijue, kwa sababu mawasiliano hawapati. Kwa hiyo hili jambo la kufundishwa Qur'ani kwa viziwi, hili jambo kwa kweli ni zuri sana, kwa sababu viziwi wengi hivi sasa hata kutembelea madrasa, unaweza kutembelea madrasa hii Zanzibar, unaweza kupata jambo madrasa moja au mbili ambayo labda ina viziwi. Sasa hili jambo litanufaisha viziwi na kuweza kupata elimu ya dini na kuijua dini yao vizuri, kwa sababu unaweza kukuta viziwi wakubwa lakini hawajui masuala ya dini, hawajui jinsi ya kuswali, jinsi ya masuala labda masuala tuhara, hawajui kwa sababu kubwa tu hakuna mtu ambaye anesimamia zaidi katika masuala kuwafundisha vile masuala ya dini. Na hili swala la kusoma Qur'ani kwa kutumia lugha alama Kiarabu ni nzuri sana, maana kama alivyosema mwezeshaji kwamba unakuta tunatumia lugha ya Kiswahili, lugha alama Kiswahili kwa kuwafundisha Qur'ani. Lakini ukiangalia lugha alama Kiswahili ina changamoto zake, kuna baadhi ya herufi huwezi kuzifikia kama herufi ya aini wallahi hazipo katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo unaposema wanapofundishwa kale lugha ya Kiarabu yenyewe kwa lugha alama Kiarabu inakuwa ni vizuri, kwa sababu nao watapata faida na watapata thawabu kama watu wengine hapo wanapozipata, na vile vile watapata faida kuweza kujua Qur'ani pamoja na kwanza ni kitu kubwa sana na dango hili ni kwa sababu kwa asilimia kubwa kitu hapa tulikuwa tunajua watu wenye changamoto mfano za kuona labda au kiziwi wanafanya kwa namna nyingine, lakini leo kwa namna ambayo iliyotolewa ni kwamba hata hawa wanafaa kuweza kusoma dini yetu ya Islam kwa kusoma Qur'an. So ni kitu kikubwa sana na kizuri kuona kwamba sio fadhila tuzipate sisi, hata wao pia wana haki ya kuweza kupata fadhila hizo kwa sababu wana uwezo wa kufanya. Sema pia kwamba jambo hili tuna marais wasikivu, viongozi wasikivu, tuna kiongozi msikivu wa nchi, Rais Hussein Mwinyi Dokta, lakini pia mama yetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambao hawa wamekuwa sikivu na wafuatiliaji wa mambo mengi hususan ya kielimu. Wamekuwa waumini wakubwa kwa kujenga madarasa mengi, kwa kuhakikisha kwamba vijana wanapata elimu. Kwa hiyo kwenye eneo hili na imani kabisa kwa watu hawa wenye ulemavu wa kusema, kwa maana viziwi, basi watalichukua kwa uzito wa aina yake na wataenda kusimamia, na ikibidi basi ikiwapendeza waliingize kwenye mfumo, kwa maana sera ya elimu iingie ili watoto waweze kupata elimu kuanzia ngazi ya shule ya msingi za awali, lakini pia hata sekondari na vyuo, kwa sababu hata sisi tulisoma elimu za dini katika mashule hayo. Lakini nina imani kwa mfumo ule wa elimu za dini unaweza kabisa ukawaacha hawa ambao viziwi wasiweza kuzungumza. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo itakuwa imewasaidia na itakuwa imetoa haki sawa ya elimu kwa makundi yote ambayo yangestahili kupata hiyo elimu. Mpango huo wa kuwafundisha viziwi kuisoma Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili kupitia vidole, unadhani viziwi watewelewa zaidi dini yao? Toa maoni yako kupitia video hii. Pia usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Kutoka katika ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, Mwarabu Madi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.